1-0 imekuaje? Nadhani imekuwa mechi nzuri, ni vile tu hatujatumia chance zetu. Polisi wamepata chance yao moja wametumia. Sisi tumepata chance zaidi ya tano ambazo tungefunga tu na tushinde mechi. Coach, mmepata hizo chances tano. What's the problem that inawafanya I think ni watu kwa tuna discipline ya kufunga. Kazi ya striker ni kufunga. Sasa kama ufungi inamaanisha ufanye kazi yako vile inafaa. So ni bado turudi kwa tizi, tuone nini tunaweza rekebisha tena. Kama tunaweza pia change personnel pale juu tubadilisha. Alafu tena kwa mechi ijayo tuone vile tunaweza fanya. Mchezo wa nne dhidi ya Kenya Police umeshindwa kupata ushindi ama sare. Wewe kama coach unazungumziaje? Nadhani leo kwa leo tulikuwa tumepata right. Ni vile tu kidogo tumelalisha dakika za kipindi cha kwanza, mechi kienda kuisha kidogo kipindi cha kwanza tukapatikana bao moja, lakini tarekebisha kwa maana tuko kwenye hii kazi. Game ijayo labda tarekebisha wapi? Nadhani tunacheza na Ulinzi, tunahitaji tu kushinda. Ni strikers wangu wafunge, wale defenders wanapatikana pale wakati wa set piece pia wafunge. Na unaweza zungumziaje Ulinzi Stars kwa ujumla? Wako vizuri, maana I think nadhani leo wameshinda game yao dhidi ya Viga Bullets. Kwa hivyo tunaenda kucheza na timu ambayo imekuwa kwenye ushindi, lakini tutajaribu kadri uwezo wetu tupate ushindi.